vitu ambavyo tunasubiri kwa hamu kubwa na fikiri tuliwatangazia sisi watu wa Massive Entertainment ni kuhusu mkutano mkubwa wa vijana ambao utakwenda kufanyika pale Marekani, na hii ni kanisa ya The First African Church of Nazarene. Niliwatangazia siku moja hapa wiki kama mbili zilizopita, nikamwambia kwamba mwezi huu wa nane kuna sehemu moja tu ambayo wewe ambao unasikiliza kupitia Massive Entertainment unatakiwa kwenda siku hiyo au kutega masikio yako kutizama ni kitu gani kitakwenda kuwapeni. Baada hizi ni siku mbili, mkutano mkubwa wa vijana, na usisahau kwamba siku hiyo kutakuwa na maombi pia. Lakini leo ni kuambie, labda unaweza kujiuliza siku hiyo kutakuwa na nini na nini. Kuna kwaya, kuna mabendi nyingi sana ambazo zitakwenda kuperform siku hiyo, bila kusahau kuna kwaya hii na ni kwaya ya Upendo kutoka pale, Upendo kwaya kutoka pale Minnesota, itakuwa pale live, itaperform kuanzia siku zote mbili hizo. Na kuambia hii ni siku ambayo hautaki kukosa. Moja kati ya wapiga drums wazuri sana kutoka pale Marekani, huyu si mwingine ni Abedi. Abedi nafikiri wote mnamfahamu, bila kusahau Agape Benny kutoka pale Chicago. Siku hiyo watakuwa wakiperform live kwenye mkutano huu wa vijana ambao utakwenda kufanyika tariki 27 28. Na kuambia wao ambao unasikiliza au wao ambao natoka pale Chicago, siku hiyo sio siku ya kukosa, kwa sababu bende yenu pendwa, bendi ya Agape, itakuwa ikiperform pale. Hii ni Maria Kwaya. Nafikiri kuna wengi tumeona coming soon ya wimbo wao huo ambao tumewatilia hapa mwanzoni, na siku hiyo ukitaka kusikia wimbo huo kwa live performance utakuwa pale, utapigwa, utasikiliza gisi waimbaji wa kwaya hii ambayo kwa sisi ambao tunatizama kwaya nyingi kupitia online, hii ni kwa mara ya kwanza watakwenda kutoa kazi yao na wataiperform siku hiyo ya vijana. Na nikukumbushe tu, labda inawezekana umeshasahau, ni tariki 27 mwezi wa 8, tariki 27 hadi 28 mwezi wa 8. Mahali ni address na kutilia hapa chini ili uweze kujua ni wapi ambapo concert itakwenda kufanyika. Ni mimi Papa Masifa kutoka Uingereza. Siku hiyo ni siku ambayo kunaambiwa wagonjwa wataombewa. Najua unayoyapitia hapa.